Uri na Kinyolo. Mini boxer at weight category 60 kg lightweight. Liko Kenya team. Na tumeenda tulienda game last year Senegal. Na tulicheza nikafika quarter finals. Which niliona nicheza vizuri. Mistake zilikuwa kidogo. Nilikuwa narudi kurekebisha hapa kwangu kwa kile na hapa. According to ile issue ya corona ilitokea. Yezi ni sababisha ni si train. Na naamka road work na zenda road work ni run kidogo nikuje nifanye some exercise. Kile ninaishi. Challenges zinaona kwa corona ni unalaku mtu wa kushikia pad vile uwezi train na coach. Maybe coach anaweza kusendia tu some nini movements ama vitu zenye kadhaa vile unaweza trainia na unasoma una train tu. Ombi langu kwa Ministry of Sport ni mimi kwangu nalilianga job tu no, naomba kwa Ministry of Sport kama anaweza fanya na some as a boxer. Mimi napenda boxing in my life. Yeah. I was a footballer but nikata boxing na nilipenda tu hivyo once. So naomba tu kama wanaweza nisaidia kwa some items of train tu like bags. Vitu nyingi cons zenye unaweza trainia vile hii corona vile iliingia kama ningekuwa na macons bag na afunga speed bag na train tu kwangu hapa. Sina hata ninaweza tu train hata bila coach kunishikia juu bag is the same as una train na coach. Mimi kama Evelyn vile napenda boxing hivi na nimeka hati yangu yote. Najiamini nimejua nitafika. Nitapita hata kiwa mpele kwenye sina kwa ifika. Najiamini na in case kuna game tena, maybe Olympics qualification tena. Nikienda, najiamini nitaleta gold hapa Kenya.